ambazo zimekuwa ndani ya dunia hii, wewe uko mmoja wao, kuna vitu mingi unaweza attest kwamba kama si Yesu aunge ponyoka. Sindio? Ponyoka. I'm confused na kuponyeka. Kuponyoka. Kama si Yesu, kama si Mungu na upendo wake. Maana Jesus is goodness, sindio? Goodness ni wema, sindio? Kama si wema wake, unajua kwamba kweli mimi Walter, kweli mimi fulani nisingaliweza. Kwa sababu nikiangalia matendo yangu, ayange nipatia ile naita ile ujasiri kwamba nilikuwa nafaa kufanyiwa hivyo. Bwana asifiwe. Maana watu wangu ya nafaa kunihukumu mimi ndio niweze kujishusha na Yesu ainuliwe. Bwana asifiwe. Ukiangalia vitu ambazo Yesu amefanya especially baada ya kuokoka, ndio I think ndio Yesu anasema kwamba tuko righteous, yani tuko watakatifu sana kiasi cha kwamba tunataka sasa mpaka kujua kiwango cha same level, sindio? Kiwango sawa na yeye. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe akiangalia kwamba zile vitu ambazo amefanya na zile ambazo mimi nimefanya, I'm not worthy to get them ama kufanyiwa, kwa sababu tu ya goodness. Sema tu okay, sawa tu, haidhuru. Kwa sababu ya upendo, upende na umba ya inauma ya ina sukuma. Tosanaje, inamwasha washa, sindo? Watu na fako wafanya nili. Ndiyo, kambia Paul kandika kwamba upendo husitiri wingi wa maovu, sindo? Kama ingekuwa hivyo, Yesu angekuwa anaangalia kila ovu, na kwa sababu ya hizi hii ovu na hii ovu na hii na hii ovu na hii ovu, ondoka duniani. Si ndio? Lakini kwa sababu ya upendo, anafunika uso wake. Sema, hawa nitawafundisha, watajua. Na ile siku ataelewa, atajua ni mimi nimemfundisha. Hapa naweza sio. Yeah. Kweli hakika Mungu ni mwema, 73 ya Psalms. Kuna wakati pia tulishia fundisho hapa, nena Yesu anarudia. Psalms 73. Kama Zaburi, mlango wa 73. Kwa hiyo tu mstari wa kwanza. Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli. Tunaweka jina lako. Hakika Mungu ni mwema kwa Walter. Kwangu. Hapo naweka jina yako. Neno hakika inamaanisha kwamba halibadilishi. Neno hakika inamaanisha kwamba yani ni kwa Kiswahili inasema yakini, si ndio? Ya kweli kabisa, kamilifu, timilifu, na yani imejalizwa na kujazwa, one of the two. Haina doubt, ndio mtamo Kiswahili, haina shaka. Neno hakika, nikiangalia maisha yangu, ukiangalia maisha yako, ukisoma yote pale anapoangalia maisha yake, ukishaokoka unajua kwamba I am not worthy, yani si deserve, si stahili chochote. Hicho ni dawa ya self reassurance, ya kujua na self reassurance. What after dawa? Dawa ndio hiyo ya kutojiona kwamba mimi ni mkamilifu, ya kutojiona kwamba mimi ni mtaua kupita watu wote. Dawa ndio hii. Angalia vile vitu ambavyo wewe mwenyewe ungefanya au hauna uwezo wa kuzifanya. Hauna uwezo kabisa. Lakini Mungu naye akafanya. Hii ni dawa ya kujiona self righteous. Kwa Kiswahili tunasema hiyo ni dawa ya kujiona kwamba mimi ni mkamilifu mbele za Mungu.
Mungu najua mimi niko na haki ya kupata hii na hii na hii na hii kwa sababu mimi ni mtaua sana kupita watu wote duniani. Dawa ndio hiyo. Angalia zile vitu ambazo hukuwa uko na uwezo wa kuzifanya ama hata kupata, itakushusha chini. Utashuka wewe mwenyewe tu. Useme hakika Mungu wewe ni mwema. Hakika wewe Mungu ni mtakatifu. Hakika wewe Mungu unastahili kila kitu. Hiyo ndio dawa. Kama Yesu mwenyewe hakujiona Baba ni mtakatifu watakatifu mpaka pale sauti na nini. Mpaka wakati anapoitwa mwalimu anasema mimi mwema, msiniite hivyo. Ati wewe ni mwema, msiniite mwema. Kunaye tu mmoja ambaye ni mwema. Na Yesu hapo amefanya dhambi yote. Hata kunusia. Hata kuwaza. Lakini anasema mwema ni nani? Ni mmoja. Mbona mimi sasa nijiweke ati sasa nikuwa mwema? Kwa sababu tu leo nimepea mtu 10 bob, sasa anasema yeah, I am that guy. What is the story? I am that, sasa kwa wanawake tunasema I am that lady, si ndio? Hakika ni mwema kwangu na wewe. Hiyo ni haina shaka. Ni hakika na ni hakika na ni hakika. Kwamba yote kama si mafundisho ambayo tumepata mahali hapa, tungekuwa wapi saa hii kama Mungu sio mwema? Maana kila siku tunapewa zile siku ambazo tuko hapa, hata ile siku kwa nyumbani au mahali popote ambapo unaposoma sio Yesu anakupatia. Maana yeye alitia ile hamu ya kutaka kumjua mpaka unatafuta Bible unataka kusoma mpaka usome. Hakika yeye ni mwema. So mimi hii self-righteousness yangu, wewe hiyo self-righteousness yako, yani kujiona kwamba mimi ni mkamilifu mbele za Mungu, inatoka wapi? Kama nikiangalia matendo yangu ambayo nilikuwa natenda, lakini Mungu akafuta yote ama akuangalia akatendea mema kanipa uhai siku hii ya leo, bora sasa nijiite kwamba mimi niko juu. Nani hapa hivi anaweza stretch mkono yake tu kwa nguvu zake? Hakuna mtu. Uwezi stretch mguu kwa nguvu zako. Imagine, Mungu Yesu ameruhusu ni stretch mguu wangu nikiwa na dhambi ambaye ameona nimefanya. Lakini hata kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya wema wake, huu mguu naweza nikaunyorosha. Inakaa kitu rahisi, si ndio? Inakaa kitu rahisi. Lakini kwa Mkristo ambaye amejua ni nani anafanya hicho, anakuwa anajua kwamba si rahisi. Kuna siku sijui nilikuwa nafanya nini. Hata nikumbuka ni mkumbusha sasa hivi. Nilikuwa nafinya hapa. Unaona? Hebu angalia kidole. Ina peke yake. Sisi ni kwa leo alikuwa anajikuna nikakuna nikaona inaenda peke yake. Sisi unaona? Inaenda peke yake. Pana ya suwe. Ile siku ingekwama, kuna siku nikafanya hivi, kuna kati kwa ya right ama left. Ilikuwa nafanya hivi, ikakwama hapo. Ikakwama hivyo kabisa. Paka najaribu kuendelea hivi lakini ikakataa. Unaona kidole? Ili kata kurudi. Na hii imejikunja hapa juu. Nikajaribu yani kufanya hivi, haiendi. Na nikiangalia kweli, kwa sababu ya dhambi zangu sifai kuwa natembea saa hii. Kwa sababu ya dhambi zangu sifai kuwa naona saa hii. Kwa sababu ya dhambi zangu sifai kuwa ninaongea sasa hivi. Kwa sababu ya dhambi zangu sifai kuwa hata mimi mdomo naweza ingia kitu. Kama Mungu hangekuwa mwema. Amen. Kama Yesu kwa upendo wake, in his goodness, kama sio hiyo, singekuwa nafanya hizo vitu. Wewe pia. Zinakaa kitu rahisi.
Nakumbuka Samson. Tamka tu kama kawaida. I stretch my hands na niwapige kama kawaida. Kawaida. Kama ka? Kawaida. Ile siku alitambua siri. Haikuwa kawaida. Nguvu zilimuishia. Hebu sasa pole jo. Mimi sasa hizo atoka. Making chukwe. Chachi kama atoka. Tembi atoke mbio. Wapi? Wapi atoke mbio? Eh? Itafanyika. Eh? Hayo atakushangu ile pasa ile fresh kwa sababu najua nataka kupona. Najua kwamba ushaponywa ni ile tu saa ile ile kicks of the dying horse wanasema ngi mazungu hizo tunarejeshwa ile shida lazima aendangi kitu hivyo si ndio lazima jaribu kuona kama anaweza rudi kurudi huko lakini ndio shapona si ndio yeah eh sema kwa sababu hata mtu ikisema nilikuwa hapo lakini Yesu akafanya nini kapoi eh pambia iko pambia ko sasa ngati kwa chakula ni kawaida sio? Sio kawaida. Kwa utungu. Bora ni kama ilikuwa na kama inamshikana hivi. So hakika Mungu ni mwema kwa nani? Kwangu. That is why hii ni dawa yangu, dawa yako ya kujishusha chini. Baada ya siku. Amen. Ni heri nikuwe pale chini kuliko nikuwe pale juu. Ni heri nikuwe mnyonga kuliko kuwa mwenye nguvu. Mbele za nani? Mbele za Mungu. Mbona Yesu tupe hata tuguzie Thursday. Amini hapa ile ingine sikumbuke vizuri. Kwamba Mungu anatubeza vitu vinyonge. Baada ya sura. Tunazoea kujipatia nini? Utukufu. Hata kwa Biblia kuna mahali imeandikwa. Alafu vino vile vinyonge kushusha vile Samuel Timothy Paul aliandika mara. Yeah. Roma sana Samuel. That's why. So, unless azile nimejiinua juu sitamtukuza Mungu. That's why. Lakini sasa zile niko chini nitarivia nitamweka juu yule ambaye najua hapo juu. That's why. Mfanye kazi na boss. Inafanyika nini? Huyu mfanyikazi anafanya kila kitu nje boss amesema kwa sababu anajua boss ni yako juu. Si ndio? Lakini angalia manager wa IT na manager wa human resource manager. Hao watu. Eh okay, sawa. Tumia mfano hizi. Hiyo tumeona nje. Mbona hivi? Kwa mfano wa tuseme wafanyi kazi wale sasa tuachane na boss tuachane na manager wale wafanyi kazi wa huko sawa co-workers kuna mwenye anapopanga mwenzake wanakuanga equal Bwana sasa niambia hivi na upi na upi imeandikwa hapa. Unaona? Nalipo mshahara nalipwa. Eh nalipo mshahara je nalipwa? Eh. Wale yani hapo na ile kuogopa. Kuogopana. Unakuja saa 2 hata mimi nakuja saa 2. So utakuta niambia nini? Lakini angalia kati ya sasa hao co-workers na manager wao. Kuna tofauti. Bwana sasa. Kwa sababu najua manager ako na mamlaka fulani. Akisema kitu sisi lazima tutafanya baada ya siku. Lakini wako wakazi wale ukijiweka the same rank na manager kwamba usipi maandikwa. Ameandikwa ndio lakini kuna authority yako nayo. Baada ya siku. Anaweza sema wewe fagia pale ukatae asema sawa tu. Ile siku company maybe naenda nimedemia wanataka kupunguza fanya kazi na naangalia kwanza manager ana propose. Manager kwanza na sana jua. Ndani yake. Hii hila nikawekwa na juhuza. Hila. Yesu anamuthibitisha kwamba huyu Nathanieli, Mwisraeli kweli.
sio kweli. Mwisraeli kweli kweli mara mbili, sio? Hamna hila ndani yake. Huyu mtu alikuwa ni mtu aina gani huyo? Nikaambia hiyo reference, ukisoma reference wanaanza kale reference hapo 147 Zaburi 32:2. Ambaye rohoni mwake hamna hila. Rohoni mwake hamna hila. Hila sisi wote tunajua ni kwa Kiswahili tunasema zama trick. Kwa Kiswahili kingine tunaweza sema ujanja. Ujanja inaweza ingia hapo. Hila inaweza kuwa deceit. Kawongo hapo ndani. Hila unafiki inaweza ingia hapo. Hila inaweza kuwa pia jinsi kutaka kufanya mambo ndio ujinufaishe. Hila guilt. Yes, hapa kuna version wanasema not guilty. Hila. Hila. So Yesu kamwona huyu jamaa Nathaniel. Nikiangalia ni mtu alikuwa amejitunza kupitia kwa Torati. Torati ya Musa na kusoma vitabu na kujiweka amejilinda. Amen. Amejilinda. Mali ya sule. Ndipo mahali hapa hivi akiuliza hawa wenye kuja kumuita Filipo. Mbona Zela akamwambia tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa. Si hao ni watu ambao walikuwa wanasoma vitabu. Si ndio? Katika Torati na Nabii Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia laweza neno jema kutoka Nazareti. Huyu mtu anasoma vitabu. Maana Nazareth kwa nchi ndogo, ni nchi ama ni city ndogo sana, na kuna kitu chema ambacho kilikuwa kimeshatoka kule. So ni mtu mimi naangalia, mtu alikuwa amejilinda, yani hataki maneno mengi. Unajua ile mtu ako cool, hataki maneno mengi za dunia, hataki yani kutangamana na vitu ambazo ni vibaya. Baada ya shule yeye wangesoma 2 Timothy 3 hawangepata anything. Yes, ndani yake ndio Yesu akaona hiyo Mwisraeli kweli kweli. Mwisraeli ambaye anafuata kila kitu ambacho Mungu aliwaagiza. Mwisraeli ambaye alikuwa anatii sheria, amri na maagizo yote ya Mungu. Mwisraeli kweli kweli. Mtu ambaye ni mcha Mungu, mtu ambaye anapendezwa na Mungu. Baada ya sio. Bila Daniel akubwa alikuwa anapanga kila mahali malaika alikuwa anamwambia wewe uliyependwa sana, si ndio? Kama msao kitaja cha Daniel. Akiona hizo visions yeye akiwa kwa akiwa anaomba, hiyo malaika kimtokea anamwambia wewe ulimwengu mtu uliyependwa sana. So huyu pia Yesu anaona kwamba huyu ni mtu ambaye kwa kama ni Torati, huyu mtu anasoma vitu na anaitekeleza. Maana Mungu aliwaambia wasome, waweke katika mioyo zao nini alafu kutekeleza, kutembea katika njia za Mungu. Yesu akaona huyu kwa sababu kama tutasoma na tusitekeleze, hatutakuwa wa Israeli wa kweli kweli, hatutakuwa wa Kristo kweli kweli. Bwana asifiwe. Nitakuwa vuguvugu. Vuguvugu ni leo nitafanya, kesho nisifanye. Hiyo wiki nimefanya mzuri, hiyo wiki nyingine nimefanya vibaya zaidi. Na ujue ya kwamba hatutahesabiwa yale mazuri. Nakumbuka zake, si ndio? Zake 18 au 23. Yale mazuri tafanya, alafu moja tu unafanya baya, yale mema yote yanasahulika. Bwana asifiwe. Sudana nenda hasara. Sinihe nifanye tu baya basi, hayo mema siku zote. Maana kama moja inaweza choma hizi nzuri 100,
sinaache kufanya hii moja. Nifanya haya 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 mia hizi 100 pale asubuhi. Kama tutafanya neno, kama tutajua mahali ambapo Mungu ametutoa na tuanze kujishusha chini yake baada ya swe, tutakuwa Kristo kweli kweli. Tukaelewa? Tutakuwa Kristo kweli kweli. Nathania alikuwa Mwisraeli kweli kweli. Mimi saa hizi naanza sema Israeli, sasa Israeli naingia na mimi ni Mjaluo, mimi ni Mluya, mimi ni Sijini hivi. Unajua natoka kwa hizo tribes bado. Kuna chembe chembe za huko. So, naweza kuwa unaweza sema mimi si Mwisraeli, wewe ni Mkristo. Maana yes, wewe. Maana Waisraeli walikuwa wachaguliwa wa Mungu. Wewe Mkristo pia ni mchaguliwa wa Mungu, mpendwa wa Mungu. So kama nitatekeleza, nitakuwa Mkristo kweli kweli. Sisi kwa Mkristo kweli. Yaani kweli kweli inamaanisha kikamilifu, sio? Bila kupunguza kitu, sio? Bila kupungukiwa na kitu. Alafu Fodela anasema aje? Nathaniela akamwambia, umepataje kunitambua? Yeah, kwa sababu hii ilikuwa siri yake. Hakuna mtu hata kina Filipo alikuwa anajua vile yeye anafuata sheria, amri na maagi, na maagizo ilikuwa siri yake. The same hapa kila siku naambia kwamba salvation is personal. Yaani wokovu ni wa kibinafsi. Ni hivyo sio? Mtu mwenyewe kibinafsi. Vile natuza sheria inafewe mimi najua na Mungu wangu. Vile huyo Nathaniela anashanga, Yesu umejuaje? Umejuaje vile mimi natuza sheria na maagizo na amri zote? Umejuaje? Umetambuaje? Kutambua si ni kitu ni kama kitu kwa kimejificha. Si ndio? Na mtu akijua, hiyo umekitambua. Vile asema Africa was discovered, si ndio? Yeah. Ndio hapo umeta umepataje kunitambua? Bana yasiwe. Yeah. Kwa unaona hawa huyu nani? Huyu unaenda kuchukua maiti ya mwili wa Yesu maiti, si ndio? Huyu Joseph wa Arimathaya. Mimi nasema alikuwa Mkristo lakini si kwa kujionyesha, si ndio? Maana hawa wafu wa makuhani walikuwa wanatafuta watu kama hao. So yeye akaona nitajificha lakini nitafanya kile ambacho ni right. Bwana Yesu. Nitajificha lakini nitafanya kile ambacho kinastahili. Yaani ina maana kwamba nitatekeleza kile ambacho nafaa mimi nitekeleze. Kwa sababu nini? Mungu ni mwema kwangu. Kwa sababu kwa kweli mimi siko na deserve kitu, so nitafanya chochote ambacho kina attack kina huyo Mungu ambaye ni mwema kwangu anapendezwa nacho. Hapo anajificha tu wao sasa wao sisi ndio hapana. Na Nathaniela hapo hivi alikuwa ni mtu anajua sheria. Maana ndio Yesu akatambua. Yesu alisema aje? Hao wote waliokuja kwangu si kwa chagua lakini nilipewa na Baba, si ndio? Ya Mungu akamtafuta Nathaniela. Naenda huyu kwa sababu si amezoea kushika sheria na whatever. So akifundishwa zaidi atashika zaidi. Bwana Yesu. Katika kundi ama katika mahali popote ambapo mtu ako Mkristo, kama uwezi fanya mambo yao, wewe fanya yako, si ndio? Usiingie katika ile wanasemanga wewe ndugu. Ukiingia kwa wezi, kuwa mwizi kama hao, si ndio? Wewe fanya kama Waroma. Fanya kama Waroma. Si ndio? Fanya vile wanafanya, si ndio? So ukienda wale mahali ambapo watu ni wasengenyaji, kwa msengenyaji, si ndio? Alafu ni kufia huko. Kufia huko ende. Wadi jana. Kufanya mambo ambayo wewe inakutenganisha na vitu zao. Wewe usiingie na zile vitu mbaya. That is what it means. Fanya yale mazuri. Maana katika hawa watu wabaya kuna kitu mzuri wanafanya. Si ndio? Fanya hicho. So what I want to, we are beginners, see?
au atakuwa tu atasa village mzima ni machawi. Kuna wale ambao wanafanya mema. Fuata hao. Usifuate yale mabaya. Wanaweza sio? Tuza sheria ndani mwako. Nathaneli hakuwa Filipo alikuwa rafiki zake. Hao kina Petro walikuwa rafiki zake. Lakini angalia vile Yesu akutambua kina Petro vile atambua Nathaneli. Kwa sababu gani? Nathaneli alikuwa amejiweka yeye mwenyewe kibinafsi kwamba kwa sababu Mungu ni mwema kwangu. Na vile nimesoma vitabu za Musa, kana vile Mungu alikuwa mwema kwa wana wa Israeli. Licha kuwa alikuwa anatenda dhambi, wanamwasi, wanatubu, wanamwasi, wanatubu, wanamwasi, wanatubu, lakini bado alibaki tu kuwa mwema kwao. Mimi nitatunza sheria. Nitaitekeleza. Nitaitekeleza vile hivyo. Hiyo ni karakta ya Nathaniel. Kwa sababu Yesu anatambua Mwisraeli kweli kweli. Hamna hila, hamna uovu ndani mwake. Hamna mambo vile watu wanafanya mabaya, hiyo hamna ndani yake. Haipo, haiko kabisa. Je, mimi na wewe, are we that Nathaniel? Can Jesus speak of us? Vila liongelea Nathaniel. Hiyo nusuwa nafani juulize, nafani juulize. Yesu mali hapo mali upo hapo kwa njia, hapo kwa nyumba yako, hapo mali ambapo uko. Yesu anaanza sema huyu ni Mkristo kweli kweli, ameepuka hii. Huyu ni mfuasi wangu kweli kweli. Ametambua nimekuwa mwema kwake, ndio maana akaepuka kumtego wa shetani. Anaanza sema hivyo. Nimeepuka mitego za uongo. Nimeepuka mtego wa kujinua. Nimeepuka mtego wa kujivuna. Yesu anaweza sema hivyo. Wewe ukiona usijibu, wewe kuiona ndani ya nafsi yako. Anaweza sema hivyo. Can he attest to you? Bali nasema. Amen. Yeah. Yesu anaweza, kama hawezi, kama jibu ni hawezi, sema hivi bila sema kwamba huyu ni mzalendo kweli kweli akiambia Nathaniel. Kama hawezi sema hivyo kwangu, inamaanisha kwamba there is still room for me ya kuimprove. Bali nasema. Maana sijafika. Sijafika. Kwa siku tu moja tu kwamba leo nimeepuka vitu gapi? Na ni gapi nimenaswa? Wewe unaweza fanya experiment, sindio? Ni vitu gapi nimeepuka leo? Ni vitu gapi nimenaswa? Wewe test mzuri kwa Mkristo. Ni test mzuri. Ni ngapi nimeepuka? Kama nimeepuka 10 nikanaswa na 20, inamaanisha kuna vile kuna enda, si ndio? Na kama nikinaswa na moja na nimeepuka 20, afanye work on zaidi kwa hii moja, si ndio, ambayo nimenaswa nayo. Maana kila siku adui anajaribu kukuja kutunasa, kutumia hizo vitu zake akizificha hivi tusizione. Anaweka top layer, lakini bottom layer ndio sio lazima bottom layer. Nilikwenda kwa hiyo beba zaidi vizuri, kwa mambo ya tusaidi top layer ndio beba kabisa. Sio sio isn't kuiva isn't chakula, sio chini ndio inakuwa ni hivyo vizuri, na chini ndio tamu. Ni supu ya chini ndio tamu, imeiva imeiva. Ni chini hapo ni top layer. Tabu ni top layer. Kama mafuta mafuta. Kama mafuta. Na ile nyemeza vizuri, ile ya chini. So, shetani analeta top layer, tabu. Kumbe, kuna kitu kwa napiga kinaiva vizuri sana. Sindo? So, ni mimi naweza tupate kuitambua ni kwamba ni gani ambayo. Ninataka ni fuke hii nisinaso nayo. Na ile ingine ni juu na niepuke na nayo. Sindo? Ndio maana Yesu anataka tuitekeleze kila wakati. Maana neno hutekelezwa kila siku. Jambo lote ambalo mafunzo yote yanatekelezwa kila siku. For those 7 days. Naweza kuja Tuesday, naweza kuja Wednesday, ama ikuje utumie the whole week. Maana shetani amwe tu hii nataka nikuangushe nayo. Analeta the whole week. So mimi natumia pia that word for the whole week kuiepuka. Bali nasifu. Amen.